pole. Na nauliza phase 4 unachua? Unachua phase 4? Niko na sherehe ya kulipa mahari huko na nimepotea. Ah, phase 4. Eh. Phase 4 umepotea mzae. Ah! Wani hapo wapi ni wapi? Hata haukafuatia injia, wewe umekuja na injia. Haukakuja na injia. Ah, msaidie direct, direct. Unachua? Haraka, direct. Mzae, fanya nipe hapo kachuani mzae. Sasa. Na 50 huko ni mbali, mimi nataka huko ni mbali. Wani mbali mtu anaonyesha na 50 kuna kushana. Ndio hatuani. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Toka kitu mzae. Umepotea. Hii ndio iko. Ah. Asante mzao, umepotea mzae. Mbali. Mbali, cheki. Kesho ni pale. Oh, shafika. Ah, wewe ni mzao. Wewe ni pamsi nyangu wewe.